Sasa hapa nataka nikuonyeshe namna gani ya kutengeneza ile effect ambayo ni kwa simple way. Wewe unaweza kutengeneza vizuri zaidi kutokana na utakavyo shoot, lakini nataka kutengeneza ile effect ambayo mchawi anamfanyia mtu uchawi, alafu anaenda ule uchawi unaenda kumpata mtu inampofusha macho. Sasa cha kwanza nimemchukua mke wangu huyu, nikampiga video, nikamwambia azungushe mikono. Alafu baada ya hapo nikaweka hizi effect kama ni mtu anatengeneza uchawi fulani. Alafu huyu mtu huku unakuja kumpata. Mtu mwingine huku ni mke wangu, yeye alimpiga kwa nje, ukawa kuja kumpata kwenye macho. Umeelewa, eh? Kwa hiyo sasa inategemea na nyie kule mmeshuti vipi, lakini hichi kitu kipo hivyo. Sasa nikuonyeshe vitu nilivyotumia, alafu tutakuja kutumia. Kitu cha kwanza nilichotumia ni hichi. Hichi ndio nilichotumia cha kwanza, kwa maana ya kuonyesha yale mawimbi na mtetemo, kama utaweka soundtrack ya mtetemo fulani hivyo. Hiyo ndio video ya kwanza. Video ya pili nikatumia hichi. Hichi ndio nilichotumia kile alichokuwa anazungusha mikono pale. Kitu cha tatu nilitumia hii. Hapana, nilitumia hii. Hapana. Nikatumia hii kwa ajili ya kumpofusha macho, kuonekana ishara ya macho yamepofuka. Umeiona, eh? Alafu pia zile nyingine nilitumia hizi hapa, nikatumia hii namba, nilitumia hii hapo namba mbili, kuonesha vile vitu anavyovitengeneza kule ndio hivi vinavyomjia mtu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaenda nikashuti klipu za mtu ana kikinya macho baada ya kupata matatizo. Nategemea kule yeye aliigizeje. Hapa nikamwambia mke wangu aigize kama ndo ufikicha ule uchawi, japokuwa alikuwa anacheka hapo, haiko serious. Hapo nikaona kama alipatia, ila kwa waigizaji wanaweza wakafanya zaidi. Wewe huyo mtu anayetakiwa aigize hivi lazima awe na sura ya kutisha, kama mganga mganga au mchawi mchawi hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia mimi kwenye Adobe. Baada ya hapo nikailaza klipu ya kwanza ambayo ndo hii. Tutabonyeza hapa, tutaondoa efekti zote ambazo tumeweka tuweze kufanya upya. Baada ya hapo tutaziondoa zote tulizoweka, efekti zote tulizoweka zikae kama mwanzo. Kwa hiyo hichi cha juu unachokiona, kija hapa, hichi cha juu unachokiona ndio hichi ambacho tukikiplay kinakuwa hivyo, ndo hichi. Alafu hichi cha chini, hichi cha chini unaweza hapa, ndio hichi ambacho nakiona hapo kinazungumza hivyo. Kwa hiyo sasa tunafanyeje ili kuweza kutoa huu kijani? Nabonyeza hii ya juu, tutakuja tutaweka ultra key hapo juu. Baada ya kuweka ultra key, tutakuja hapa katika effect control. Alafu tutakuja hapa tutagonga hapo, itatoka hii. Baada ya hapa tutagonga chini tena, tutaweka ultra key. Alafu baada ya hapo tutagonga hapo, tutakuwa tushaondoa ule ukijani. Baada ya hapo hichi kitu anachokizungusha tutakiweka hapo katika mikono yake.
Baada ya hapo, hichi cha chini nacho tutakiweka hapo. Hapo tutakuza. Kwa hiyo itaonekana namna hiyo. Tuka effect inaitwa cross dissolve. Hii hapa umeona tumeweka cross dissolve, lakini cross dissolve tumeweka upande huu mmoja ambapo ilisababisha hii kaingia hivyo vizuri. Hapo unaweza kuweka mtazamo fulani, inaonekana ile reaction imejitokeza ikaingia huku. Kwa hiyo kwa upande huu wa huku tumeweka vitu viwili. Kitu cha kwanza ni hicho, tutaondoa hizo effect. Ni hichi. Cha pili ni hichi cha chini. Tutaondoa hichi. Kwa hiyo tulichokifanya, hichi cha kwanza tulikitoa kwanza, tukaweka ultra key, alafu tukaja katika ultra key tukatoa hivyo, lakini tukakisogeza hapa karibu na hili jicho. Hichi kingine pia tukaweka ultra key tukasogeza karibu na hilo. Baada hapo tukaja tukabeba hii tukaiweka hapo katika macho. Kwa hiyo ni ile ile moja, lakini hii ya huku ili iweze kukaa huku tuligeuza hivi. Si mwanzoni ilikuwa hivi. Kwa mimi nikaigeuza masikio yake haya yaje huku huku. Kwa ndo maana imekaa hivi kwenye macho. Kisha unaweka kwenye macho. Na huyo mtu atakokuwa anaigiza huku, atakuwa anaigiza kwenye sehemu ambayo imekaa vizuri. Kwa hiyo, wewe Devi. Kwa hiyo iko hivi.